Kwa majina naitwa Kevin Moses Ochieng. Nimefurahi leo kuja huku kuchukua pikipiki ambayo nilibida kwa Howlow. Nimechukua pikipiki kwa bei nafuu, shilingi 2,695. Pia nyinyi mnaweza jumuika kwa Howlow. Kuna Probox, pikipiki, Omecover na saizi pia kuna Dyna. Naomba mshiriki kwenye bid na Howlow. Bid now. Imarisha biashara yako na pikipiki aina ya TVS HLX 150X kutoka soko la Howlow. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno boda kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob 2. Bid sasa upate pikipiki mpya kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.